Wapenzi waumini, hutuba yetu ya leo imetuangazia jambo kubwa ambalo linalomkabili mwanadamu. Jambo ambalo hana njia ya kuliepukia wala hana siri ya kuweza kuficha kwa jambo hili, nayo ni siku ya malipo na hisabu. Hutuba hii tumeizingatia leo katika nchi yetu. Watu macho yamekodoka kwenye vyombo vya habari. Wengine masikio karibu kupofuka, yani kuwa kiziwi masikio, macho kuwa kipofu, kwa sababu fikra zao zote zimeeka katika jambo linalohisabiwa sasa, au jambo hili la nani anastahiki awe rais, nani hisabu yake ilikuwa sawa, nani hisabu ilikuwa makosa. Lakini tukapenda kumregesha mwanadamu huyo ambaye anaiangalia hisabu hii, ambayo wenye kuifanya ni watu wa makosa makosa, wenye kuifanya ni wanadamu madhaifu, wenye kuifanya ni wanadamu wenye hawa, wenye kuifanya ni wanadamu washindani. Uiangalie hisabu yako siku ya kiyama. Achana na haya. Haya yanapita kama yalivyokuja, na yatapita, itakuwa ni historia. Mwaka fulani kulikuwa hivi na hivi. Lakini mbele yako kuna yaumun adhim. Kuna siku kubwa, siku ambayo haitakikani iondoke katika maisha yako, katika dakika zako 1440, kwa maana masaa 24, uwe siku hii itakuwa kila leo ikikariri. Nayo ni siku utakaohisabiwa mbele ya Allah tabarak wa taala. Leo twaliona ni jambo kubwa, watu wamefikisha kwenye kesi zao kwenye mahakama yenye majaji saba. Lakini kumbuka kuna hukumu itapitishwa na hakimu ni mmoja tu, wala hakuna atakayejitokeza kwamba nami nastahiki kuchangia kwenye hukumu hii. Siku ambayo Allah tabarak wa taala atauliza limanil mulku al-yawm, ufalme leo ni wa nani? Jibu litakuwa kimya, hakuna atakayeweza kujibu ila Allah tabarak wa taala. Atajijibia mwenyewe akisema lillahil wahidul qahhar, wahidil qahhar. Ufalme si wa mwingine hapa leo ila ni wake Allah tabarak wa taala, aliye peke yake ambaye ndiye anatoa nguvu zote tunazozitumia, ni sehemu ya nguvu tunaopewa na Allah tabarak wa taala. Allah ambaye hufai kuisahau siku hii, kwa sababu umekewa katika swala zako tano. Kila ukiswali raka nne waikumbuka mara nne, ukiswali swala ya raka mbili waikumbuka mara mbili, ukiswali swala ya raka tatu unaikumbuka mara tatu, ukiswali vovote utakavyoswali, witri yako ya raka moja unakumbuka siku hii mara moja, kwa sababu huwezi kuiruka aya inayosema maliki yaumiddin. Lazima unakumbuka kwamba kuna mfalme aliyemiliki siku ya malipo, siku ya hisabu, ambayo Allah tabarak wa taala sema inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Mjue kwamba kuna siku hamna budi mtarudi kwangu, na baada ya kurudi kwangu mjue hamna budi mtahisabiwa. Hii ndiyo hisabu inaostahiki mwanadamu awe nayo kwenye akili yake kwa kila nukta ya maisha yake. Ajiulize kwamba kama leo koti hili la kidunia watu wananyamaza, wale wanaoshughulika, hata wewe nyumbani kwako ukikaa kwenye TV yako hutaki hata mtoto aongee, umenyamaza. Lakini kuna siku ya kiyama ulimwengu mzima utakuwa pamoja na utanyamaza kimya. Leo kuna watetezi katika hisabu zinaofanyiwa, huyu ana mawakili 40 yule 50, lakini kuna siku ya kiyama hakuna wakili atakayekusimamia, hakuna yeyote atakayekuchangia, ni wewe na Mola wako. Leo kuna ushahidi wa kila aina ume
umeletwa siku ya kiyama ushahidi ni mkono wako. Utafungwa mdomo wako. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Midomo itafungwa, huwezi kuongea kitu. Kitakachoongea ni mkono. Hakuna shahidi atakaye kuja kutoka ushahidi. Mguu wako ndio shahidi yako kusema kweli ulivyosema mkono ni kweli ilikuwa kadha kadha kadha. Na yote uliyoyachuma ndio yatakao kukipata mpaka mwanadamu atashtuka. Siku ambayo leo tuona mafaili yabebwa na malori ya ushahidi, lakini siku ya kiyama ni kitabu kimoja tu. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Soma mwenyewe kitabu chako cha kutosha wewe mwenyewe kuwa ni shahidi, ni mwenye kujitolea hisabu mwenyewe, kwa sababu ndicho kitabu chako kitakachokushangaza. Wale wahuni watasema maneno, watasema nini? Mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira wa la yadhlimu rabbuka ahada. Hiki kitabu hiki mbona cha ajabu, kina nini kitabu hiki? Nakubali makosa makubwa yaandiko, hata haya madogo, hata yale makosa uliona wenyewe utumia petty petty things, basi hizo petty ndio ziko nyingi, hakuna petty huko. Vile vitu vidogo vidogo pia vipo ndani, ambao wao walikuwa ukiona kashari, kama anavyosema Abu Sa'id al-Khudri, sisi wakati wetu tulikuwa tukiona madhambi ni kama jabali, ni jambo kubwa, lakini kwenu mnaona kama unywele. Sasa mkiona ni vitu vidogo, lakini kwenye kitabu hiki kipo, utashangaa useme mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Kwa nini? Wa wajadu ma amilu hadira. Kila walilolifanya watalipata lipo, hakuna lililokosekana, kwa sababu waandishi walikuwa ni wazuri. Kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, ni waandishi ambao hakuna kinachowapita, hawasinzii, hawalali, kila unachokifanya kipo ndani yake. Wallahi hii ndio siku ya wewe kuwa inakupotezea masaa kwa kuifikiria siku hii, kwa sababu maisha yetu yote yako kwenye hisabu, maisha yetu yote yataulizwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asema lan tazula qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'al an arba'i. Nyayo za mtu atakaposimama hataweza kuondoka mpaka aulizwe maswali manne. An umrihi fima afna, umri wako wote uloishi uliutumia vipi? Ina maana maisha yako yote, miaka yako yote, dakika zako zote, sekunde za maisha yako yote zitaulizwa, kila pumzi yako ilipotumika. Hii ni siku mzito sana, inaostahiki tuikumbuke. Na Allah tabaraka wa taala katika Qur'ani asema iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Hisabu imekaribia ya watu, watu hisabu yao ishakuwa karibu, lakini wao bado wameghafilika. Anapanga kwamba baada ya miaka mitano, baada ya miaka kumi, after this generation itakaokuja kabila fulani litaongoza. Apanga hivyo, na hisabu yako iko karibu kiasi hujijui, baina ya mchana huu mpaka jioni uko wapi.
اقترب للناس حسابهم imekaribia kwa watu hisabu yao wahum fi ghaflatin mu'ridun na wao wamezama katika kughafilika hawapo kabisa wamepambana na mambo ya dunia kama anavyoweza kuhisabu kura za mtu ameshindwa kuhisabu dhambi zake jioni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu asema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu jihisabuyeni nafsi zenu jipigieni hisabu ikiingia jioni jiulize mimi leo kuna mazuri mangapi nilostahiki kuyafanya sikuyafanya siku ya leo sikuwahi kuswali swala ya jamaa siku ya leo nilifanya hivi siku ya leo nina dhambi hii wajua siku ya kiyama kuna watu watapambana na madhambi au na dhulma wasiojua walimkosea nani mfano watembea barabarani na gari lako au chombo chako chochote au kwa miguu mwenzako akosea afanye kosa la kibarabara lolote lile lakini wewe ukisema yeye wapita na wewe wamtukana hii itakuweko siku ya kiyama sasa hii ni hisabu Hawa ni watu utakwenda kupambana nao wamwambia Allah ushaambiwa haya nenda zako peponi mara yuaja mtu asema la yule siku moja alinitukana mimi na mimi hata sijui nimemkosea nini ndio hapo amri itoke kwa malaika waqifuhum innahum mas'ulun wasimamisheni hawa ndi rijalul araf tayari asha thawabu zake ziko kamili za swala na nini ibada nzuri tupu lakini yuenda kuingia kwenye janna anaambiwa msimamisheni kuna mtu huko asema alimtukana hajui amemkosea nini unaregeshwa na wapunguziwa thawabu zako kama ni swala achukua kama ni saumu kama ni haji wallahi hii ni siku ya kuikumbuka kila mara Kwa sababu hisabu hii sio hisabu ya mwanadamu kiasi utakavyoikumbuka vizuri na Allah atakuhurumia na hisabu hii Kwa sababu uzuri wa hisabu hii mwenye kuifanya si mwingine ni Allah ndio kuna bedui mmoja alikuja kwa Ibn Abbas akamwambia Ibn Abbas man yuhasibuna yawm al-qiyamah Nani atatupa hisabu yetu siku ya kiyama? Atasimamia hisabu ni nani? Ibn Abbas akamwambia Allah. Wajua vishindo vya mabedwi. Akamwambia Allah ni Allah tabarak wa taala. Akasema najaut. Kama ni Allah sina wasiwasi. Nishafaulu kitambo mimi. Kama wanadamu, wanadamu wakora. Lakini madamu ni Allah mimi sina wasiwasi nimefaulu kwa sababu gani kwa sababu yeye akili yake wakati wote yuko katika kumbembeleza Allah Ishi na fikra hii jifunze tabia ya kumtaja Allah kila mara Mkumbuke Allah sana leta istighfari kwa wingi msabihi Mola wako angalia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anavokus Fanyia wepesi hisabu hii katika dunia yako. Asema kalimatani khafifatani ala lisan. Thakilatani fil mizan. Habibatani ila rahman. Subhanallah wa bihamdi. Subhanallah ilazim. Maneno mawili. Mepesi kwenye ulimi kuyasema. Mazito. Takuta watu wako kwenye vijiwe na mabaraza. Hulitaja jina la wakili kama jabali halitajiki lakini amelikramu ulitaja la huyu na huyu na huyu taja Allah achana na haya wewe una yako mtaje Allah maneno mawili mepesi kwenye ulimi hayana uzito kuyataja lakini mazito kwenye mizani yako ya hasanati yatakuwa na uzito mkubwa Habibatani rahman tena maneno haya Allah yampendeza sana kule kusema subhanallah bihamdihi subhanallah alazim mu'min jijue kwamba hii dunia ingekuwa ni hapa tu tulipo baada ya hapa hakuna lengine wallahi tungekuwa na fursa ya kuchezea wakati wetu
na kuyafanya mambo tunayoyataka. Lakini tatizo ni kwamba maisha ya duniani ni safari ya pili katika maisha yako. Umekaa tumboni, unakuja kukaa duniani. Muda wa tumbo ni miezi 9. Muda wa ardhi hii duniani kati ya miaka 60 70. Lakini kuna muda wa barzakh, utakaa ndani ya kaburi hutujui ni laki ngapi, ni milioni ngapi. Na hakuna kingine kitakusaidia pale kaburini ila matendo yako mazuri. Hakuna lengine lolote litakusaidia. Ima ni vitendo vako vizuri, maneno yako mazuri, chochote kizuri unachokifanya ndio kitakuwa na wewe kwa muda mrefu utakaoishi katika kaburi lako. Bali subhanallah, yale mazuri tunayoyafanya duniani Allah hujalia ni sababu ya wewe kufurahia katika dunia kabla hata hujaenda kwenye akhira. Kwa sababu Allah sema, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Hapa duniani mwenye kufanya mazuri, awe mume au mke, madam ni mu'min, tutampa maisha mazuri hapa duniani. Maisha mazuri ni maisha yasiyo na qalaq. Hakuna kubabaika, hakuna kufadhaika, hakuna hofu, hakuna huzuni. Unaishi kwamba ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Wewe maisha yako umemkabidhi Allah. Kwa hali yoyote inayokuja, wewe kwako unasema alhamdulillah. Hayo ndiyo maisha mazuri. Hatusemi maisha mazuri ni kuwa na mali. Kuna wenye mali wana maisha mabaya. Mchana mzima yeye usema uongo tu. Akizungumza na mwenzake hali ngumu, na ana milioni 5 kwenye akaunti. Yeye asema hali ngumu. Hajui kuwa huu urongo siku ya kiyama utaletwa. Akiambiwa tatizo fulani saa, bana wakujua hali waijua ilivyo. Na ana uwezo wa kufanya. Kwa hivyo utakuta pengine mtu ana mali hukimbia mpaka watu. Hana raha. Lakini waweza kuwa maskini, ukawa na hali mbaya zaidi ya maisha, ukawa wewe ni dhalili kwa kila mtu. Kila unayemuona umuombaomba. Kila mtu wajinyenyekea kwake baada ya kumjua Allah ndiye basi turiski. Ndiye mwenye kuitoa riski si mwanadamu. Kwa hivyo hayahusiani maisha mazuri na kuwa nacho na kutokuwa nacho. Maisha mazuri ni pale ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Pale moyo wako utakapokuwa unatulia kujua mimi nina Mola. Katika maisha yako yote ilahi anta maksudi. Wewe ndiyo lengo langu ya Allah. Waridhaka matlubi, na ninachotaka ni radhi yako ya Allah. Haya ndiyo maisha bora. Kwa hivyo, utakapokuwa wafanya amali mzuri, hapa duniani zitakusaidia. Hapa ulimwenguni utafaidika nazo amali zile kabla hujafika akhira. Wala najiannahum ajrahum bi ahsani makanu ya amalun. Na siku ya kiyama tutawalipa mazuri yao, mazuri au malipo yao kwa mazuri yale ambayo walikuwa wakiyafanya. Allahu tabaraka wa ta'ala katika Qur'ani yasema, wanallahu almawazina alqista liyawmil qiyamati. Tunaiweka au tutaiweka mizani ya uadilifu kwa ajili ya siku ya kiyama. Fala yudhlamu nafsun shay'a. Hakuna nafsi yote itadhulumiwa. Siku ya kiyama kila mmoja atapewa haki yake, hata wanyama. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, regesheni dhulma za wenzenu katika uhai wenu. Kama mtu umemdhulumu, basi regesha dhulma yake kwake. Omba msamaha. Kama umechukua chake, regesha. Kwa sababu kuna siku hata mbuzi ataambiwa amlipize mbuzi mwenzake. Mbuzi alokuwa hana pembe akapigwa pembe na mbuzi mwingine mwenye pembe, siku ya kiyama yule atapewa pembe kama zile, amlipize mwenzake. Utaachwa wewe mwanadamu mwenye akili? Wanyama watalipizana. Je, wewe? Ni siku ya kuifikiria. Na matukio ya ulimwengu kila yakija uwe unakumbuka haya madogo, kuna jambo kubwa la siku ya kiyama. Alafu Allah tabaraka wa ta'ala asema,
يومئذ يخسر المبطلون siku hiyo wale wenye batili ndio watakaopata hasara. Tara kulla ummatin jathia, utawaona yani kila kundi la umma litakuwa, kila watu watakuwa wamepiga magoti kwa unyonge, kwa kuwa wako mbele ya Allah tabaraka wa taala, wanatembea kwa magoti kwenda kupokea vitabu vyao. اليوم تجزون ما كنتم تفعلون, hii ndio siku ambayo mlikuwa mtalipwa kwa yale mlikuwa mkiyafanya. Hadha kitabuna yantiqu alaykum bilhaqi, waambiwa hiki ndicho kitabu chetu kinaongea haki peke yake, kinaongea haki peke yake, hakuna litakalokosekana katika ule ulilifanya, wala hutaekewa ambalo hukulifanya. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, sisi tulikuwa tukidhibiti yote mlokuwa mkiyafanya. Kuna bwana mmoja kule Amerika mwaka juzi alizungumza, akaandika makala moja, akasema yastahiki kila muumini aisome makala hii na kuzingatia. Asema aliendesha gari lake akafika mahali kwenye sehemu akapitiza zile sheria za traffic, lakini yeye hakujua, akaenda makosa. Asema mara kwenye simu yake akaona lile kosa ashtakiwa, kwamba ulipita barabara fulani na ulikuwa usimame ukapita moja kwa moja, kwa hivyo faini yako kadhaa. Yule bwana hakumbuki, akaregesha message kusema mimi sikumbuki kama nilifanya kosa hilo. Basi ikaletwa, yani mpaka gari yake inavyopita ilivyofanya hivi aiona, mpaka akili yake akasema ulimwengu umeenda mbali, yani mpaka naonyeshwa mwenyewe vile nilivyofanya lile kosa. Lakini kisha akalia sana huyu bwana, akalipa ile faini, alafu akalia sana. Wenzake wakamuuliza, walia kwa kupata hasara ya dola 70? Asema la, sililii pesa. Unalia nini? Nasema ikiwa mwanadamu ameweza kulidhibiti tendo langu likanijia kama nilivyolifanya, je, siku ya kiyama lipi litapotea katika matendo yangu? Allahu Akbar. Siku ya kiyama lipi litapotea? Kama duniani leo waletewa ukaonyeshwa ulikosea hapa na ukaona, je, kwenye kitabu cha Allah? Ndio Allah tabarak wa taala asema inna nastansikhu ma kuntum taamalun, sisi tulikuwa tukidhibiti yote mlokuwa mkiyafanya. Haya ndio ya kuzingatiwa, si hisabu hizi na kesi hizi za kipuuzi za dunia ambao الله تبارك وتعالى أميسف دنيا كم بني له لعب وله نمچezo توهو ناني upuzi توهو, لكني تيتاكا تجفكرية نكوي زنگاتيا حسابو يسيكو هيو. وپنزي وميني الله تبارك وتعالى أتوانبيا كتك قرآن ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر, mwanadamu siku hiyo atapewa habari ya yote aliyoyafanya mbeleni na nyuma, kwa maana yale aliyoyatambua na yale aliyokuwa ameshayasahau yote atayaona yamefika. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na baadhi ya masahaba, ya Rasulullah, mbona mvi umekutoka haraka? Masahaba, mvi ulikuwa ukitoka kwa umri, si leo sisi. Leo mvi hutoka kwa tamaa na matatizo na hamu ya dunia. Kijana wa miaka 30, umri kibao, mvi kibao. Lakini masahaba, mvi unatoka kulengana na umri. Wakamwambia Rasulullah, mbona mvi mapema? Akasema shayyabatni hudun wa akhwatuha, zile sura zinazozungumzia kiyama ndio zimenitoa mvi. Subhanallah. Rasulullah anaambiwa inna fatahna alayka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik wa ma ta'akhkhar. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesamehewa, haandikiwi dhambi. Isitoshe, waliyutimma ni'matahu
عليك رسول الله صلى الله عليه وسلم الله amemtimizia neema zote lakini moja amemweka mapajani huku kwa ni hakika amemweka ubavuni huku rasulullah amwambia hilo litakufanya ulizwe siku ya kiyama jamani sisi twadhulumu watakukosa kufanya sawa twadhulumu katika maisha siku hii ni siku kubwa ambayo yatakikana tuikumbuke الله تبارك وتعالى kwa siku hii na huruma yake kwetu Allah tabarak wa taala akatujalia sisi ndio umma wa kwanza wa kuhukumiwa na kuingizwa janna kwa nini waislamu tuipuuze dini yetu na neema hii mitume yote ile iliyotangulia mwanzo lakini Allah tabarak wa taala kwa neema yake kwetu sisi akatuchagua kwamba ndio watu wa kwanza wa kuingia hisabu ya kwanza tutafanyiwa sisi ili vile vishindo vya kiyama vituepukie sisi jiulize kwamba je wewe kisimamo chako cha swala kimekuwa kizuri ili uweze kukifanya kizuri kisimamo cha siku ya kiyama Ibn Taymiyyah rahimahullah asema lil'abdi waqfatani mwanadamu ana visimamo viwili atasimama waqfa fi dunya wa waqfatun fil akhirah kisimamo kimoja ni hapa duniani chengine atasimama akhirah na kisimamo cha akhirah kinatisha 50,000 sanati mimma ta'ud miaka 50,000 nani ataweza kusimama miaka 50,000 hiyo yatosha kwa adhabu lakini muumini ambaye alizingatia vizuri kisimamo cha kwanza kile cha kusimama baina ya dai rabbihi fi salaa sala yake akaiweka vizuri kila kipindi sio za kukusanywa zikapigwa mara moja kila kipindi yenda kusimama mbele ya Mola wake na mawazo yake yakawa katika sala yake siku ya kiyama pia atapewa hisaban yasira اللهم يسر حسابنا kwa hivyo kwa rehema ya Allah tabarak wa taala kwa umma huu katika jambo ambalo zuri tutakalolipata asema mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yake nahnu al-akhiruna as-sabiquna yawm al-qiyama baida annahum utul kitaba min qablina thumma hadha yawmuhum alladhi فرض عليهم فاختلفوا فيه اسمع متومه صلى الله عليه وسلم فهدانا الله فالناس لنا فيه تبعا اليهود غدا والنصارى بعد غد متومه صلى الله عليه وسلم اسمع سيسي ndio umma wa mwisho tulokuja lakini siku ya kiyama sisi ndio tutakuwa wa mwanzo hawa mayahudi na manasara walipewa kitabu kabla yetu sisi lakini wenyewe wakajichelewesha wakaichagua siku yao mayahudi wakaiweka ni jumamosi manasara wakaiweka jumapili lakini sisi tukaipatia siku ya ijumaa kama tulivyowatangulia kwa ijumaa ndivyo tutakavyowatangulia kwa siku ya hisabu mpenzi unayekuja mwisho wa hutuba hizi jitahidi kuja mapema siku ya Ijumaa kabla ya hutba ili uwe mwepesi wa kutangulia katika kuhesabiwa swala ya Ijumaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaiweka hiki ni kitambulisho cha kuwa sisi tuwatangulie mayahudi kule kuwa sisi tuliwatangulia wao kwa siku tukufu kwamba ni siku sahihi ya siku ya Ijumaa hata siku hii kwetu haina uzito wapenzi waumini ni dharura tujue katika maisha tunaoishi haya yote yatapita kama watu leo wanaopewa certificate za ushindi wenye limit ya umri wa miaka 5 kuna certificate itapewa ushindi wa milele nao ni pale Allah tabarak wa taala anapozungumza katika Qur'an fa amma man utiya kitabahu bi yamini fayaqulu ha umqra'u kitabiya wale watakaopewa kitabu kwa mkono wao wa kulia leo wewe kula mpaka leo unakula na mkono wa kushoto lakini Allah anakuambia watakaofaulu watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia
na baada ya hapo wataita watu wakitangaza ha umuqra'u kitabia, njoni mukisome kitabu changu. Kwa nini wasema? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwa sababu ya rahma ya Allah kwa muumini aliyokuwa mnyonge, hata anapokosea Allah siku ya kiyama atamsamehe. Unyonge wa muumini ni swala jamani. Usiposali mara tano kwa siku, wewe si mnyonge kwa muumini, wewe ni jeuri. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahu tabarak wa taala yudni li'abdihi, atamkaribia mja wake alafu amuonyeshe katika kitabu chake, waonaje dhambi hiyo, aseme kweli nilifanya, waonaje dhambi hii kweli nilifanya, waonaje dhambi hii kweli nilifanya, lakini nilikusitiri duniani sikukufedhehesha, na hapa leo nakusamehe kwa kuwa uso wako ulikuwa unanisujudia mimi Allah. Lipi linakufanya wewe uache kuswali fursa hizi jamani? Allah atakufutama, atakustiri duniani na akhira atakusamehe kule kuwa wewe ulikuwa umebeba imani ya Mola wako na unadhihirisha unyonge kwa Mola wako, itakuwa ni sababu ya yale makosa yote yatolewe na Allah kwenye kitabu chako. Hapo ndio utapata nguvu na useme ha umuqra'u kitabi. Allahumma yassir hisabana yawma nalqaqa ya rabbal alamin. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وأولاة أمورنا. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه، ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبنزي وميني هو كمبوشا siku hii ya hisabu ni kuwakumbusha na siku ziliowakabili hizi za mashindano haya ya dunia ya kipuzi. Usijaribu kutokwa na neno litakalomkasirisha Allah kwa kumuudhi mwenzako au kumjeruhi mwingine au kuharibu mali ya mtu kwa sababu ya mashindano ya mazuri ya dunia ya wengine, wewe ukaharibu dini yako. Kumbuka utakachosema, utakachofanya hakiwi ni kwa ajili ya ushindani kitapotea bure, bali malaika watakibeba na siku ya kiyama utaikuta hisabu yako. Tudumisheni amani katika maisha yetu kama ambavyo Allah yaduuna ila dar salam, kwani Allah hata huko akhira anatupeleka kwenye nyumba ya amani. Amani ndio maisha, na amani ni ile utakaposalimika mkono wako. Almuslim man salima almuslimun min lisanihi wa yadi, ni yule ambao wanadamu au Waislamu watasalimika na ulimi wake na mkono wake, kiasi utakavyokuwa hujajeruhi mtu kwa ulimi, vile vile hujajeruhi mtu kwa mkono, ndio utabaki katika Uislamu wako. Allah turuzuku vitabu vyetu kwa mikono yetu ya kulia. Allahumma kfil lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات أحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين. وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربنا ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.